Thank you.
rin din at lawin na gusto na gusto na Swaliwale Ungalian fan Eka Ketibar Banyawe Dusman Dusman Fijo Dusman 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 Wa tu juri parasheo mana wa shana nyoranjima si wanani wa ombelewa malaika na watu wema mwenye uma Atujuri para seu mana já na nyoranjema lada wana.
Thank you.
aí o sole. Mana silêncio. Aí é chate. Mana silêncio. Vem mira a mona. Mana silêncio. Nasce a amura. Mana silêncio. Vamos a abajo. Mana silêncio. Alei e vato. Mana silêncio. Aí a silêncio. Ah?
Aí. Então, a mulher que botou no ar, nunca me era de rumo daí. Panza, panza, lema, desi, chucao, azimia, remeni, voloao. Yeah.
Yeah.
Kira, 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 Masakina,
Simbi vani tsuwiri ma Omari. Yani kaede wamba mae wa Omari, yani waide amza Omari. Na ami tijikaza masurongwa bade ma Omari, atampaka almarjele tsurongwa ma Sakina. Mana Omari daliniza bandeo, Sakina zahe zikao au zababu au soja. De, ade abibwe niyazari mwone, wantwendi kawamshi. Wami duhanda bati mjimana tamona batengedeva. Par contre, nous sommes en charge de cette vidéo. Assis, je vais assis. Hey, Wanyam, nam vulishi. Nam vulishi. Nam vulishi, non, votre film. Mais au Gamba, vous avez un Directeri mewai anomewa directeri vani wa oniko. Mube mutu ya be. Washalgo aida. Anomande directeri wa oniko. Babo msishwamba wanikame tina maguni masamia. Soleisha, soleisha. Yangu eh, weni, weni. Eh, vanele rungoto kubani uka ikabetizi. Sina maguni maksano. Yaende maskeku. Wanyawo ya kiasi. Kwa mtibri sita. Kwa mimsuna na mamsa ya msumona na mnaimba vende soshu na mtibri sita. Hei, kweni, ufikiri mamu shino ori sita. Sane. Ari nsengeleta ni mpare vane. Na nisekabu orenga insoli ya mukia. Na kabwa mtuka sirenga kasumu na wami. Merci beaucoup na insoli. Babo kwezi. Si wandeo vani vwelo mama Sakina ahudi kashidaja amvele abwena mtuya unlo mwana wani babo si ule akensi dhani babo na mjemba apartiria leo wani matenso ule kumandiwa haruma mfumo iso javani babo na degedeze tu despesa zatu raimonu na insole mana wasi kwa jagambishia wani ule itali wani unu sole ito kungutuwa itamani Mwende wabe Vanifanya mkara karavani Naikawo pesu tuwa alibeti de wanivani Wanivani ilifuwe vungu tuwa itamani Wabonu simfereshia Monsieur Rashidi Iko mbanade aleo mwana unu kwezi Na wantua maisha Rashidi Wati pia wapadani ya watu salikuwa hii Adatilani Dema kala li Kala imea Sasiri ipara leo, ija tiani, ija ipara msirotani. Wenura mdani kwezi, kana mwona roo. Wenfuraya, kana baraka mpona nanyawe. Wenantia, wenmama, wantuamba mutrafi pia. Nyanguu wa uju, ata wawu ulefuju, ata wangazja, ata pia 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 pia. Wantuamba mutrafi pia. Wawa imota waoka ata huwa. Wantu wa shorde wasi alinda mpaka nishanje kwa fila sui nishanje nye zangina uku wala zidebo na masono anashinzi waosha nshanga pasta mtoka mjini mananyamu na ikata shanji babo mtoka jeje mtoka mzuri walo asta zato subutu na ima bai basi kwezi rimfere shiani babo na mangaleri mtio manaishi jabu Na mtweli patulatu, wananyatu wa maore wala wa maore. Undebwe ni haulati, undebwe ni kasurati, unde maulati. Wande wantu wa kasurate nwoti pia. Wende ni, wende haulati, simurongwa be. Haulati na... Nama haulati, tide ndo batu wa mbwa be Haulati nama, haulati wenzenabu Ha? Vani msikiri manyowe Sisi aruma, sisi aruma ndagona Wenruki ya odu wa mtuwa mbini Wenruki ya Mamu amatika surati de yuko otipu wafu Ha? Madam Hanifa Wantuwa pia wagovani, famika suratu ya govani Inivingi na wami maskindo ya Inivingi na wa Hoda anda ukogomba Wedewa Wanyona mwenti mpatsu vale
Dipuwe wa mwana dzidzo. Ye, na mubiwe mfushe 400 oil ya simu. Kasulati, na nangalera iteta ya imu. Wamaore na mwime haraka wamaore mwime. Na wafalansa, na wangazja. Mkuwa mwanusha mwime haraka. Mpwe dzidzo. Ando kava kamisele wa. Haulati kusele wa he. Misabisa ya simu. Wae. Kasuati wa hizo watongozo manasi leo. Na bwendu wa hamati. Kweni he, wenyewe mbae wa msharu swanye wa potelia wa pala nsinzibani. Wafa wafakwe Zainabu, darwe shina ifamia. Ani darwe shifamio. Ani mwitele. Wodo wa wawo. Na mwime mregeleje zitongo. Daima, na watu wa uzafarani. Na mwime, na mwime. Maraba. Eh, nefami tiko kwenu sijito wa ndo tiki ni batatama ni wazo batso pala nasi ae mana juwa tuwa kwa wazo kwa batisikia umama dinabi ali musuwa umati wa mchume yasini irizi fundu watu zaituni duwarso mesa yasini hamimu tabaraka tabaraka Fundu watu sailani darambia. Ambarniche zintongo pia marahaba. Na wasi rimangane umana rimsomele yasini na ihamimu. Na itabaraka na itoa. Ha? Na itanzilu. Suratiti ni tanzilu. Ile swali zoka kula ya huwadini. Mshele ujima. Cha awa mshele. Kweni mama wangu kwetu. Zaituni, zaituni. Marabanya hunde shehe ati juamba nyanguti paratina ihamimu na ikurumani marwa matohima swafi mangabu beje tika tunongwa dire dire dana poke shirish valeta ika kakasimani hamimu tabaraka kulu wallahu ahadu allahu swamadu nami alidi walamu yulat Walam yakula huu, kufwan, hadu. Inde mshesa ilanda rfubi saozi. Suo, aimi swafi boswa. Hai, sula simsope ni omana. Zito kali ono, usudaka ono. Usudaka ono, udwanimu ka ono. Ah, surazini pia sikakinga ya ndrolo ya ho. Ndrolo ya hairi na baraka. Wanini naja wana wamu ya Hamidan Oshe, waerongola Sheiha Hamidan Sheiha Hamidan ya rongwa Vesa haka zina kuneri wana Oderi Insifiko saswa de la rijan kusemplema Yoka ishika na wu Kamo kwezi Kasuwa teni, kasuwa japia Amana tuwa towa wido amandra Ewe, unapana sinza kalala Kajua mbamu kasuwame kasuwateli mbibu wafundi ubani. Haya. Babo kwezi. Haya. Babo kwezi. Mbe njini. Mbwene la mabula. Kado venandu. Dima. Epo dineri. Ndazeneha. Umama dinari. Ali nusura. Umati wa mtume. Kone mjua ba mtu wafi. Ba. Lia. Nana jodala mba ime waenda kufi. Nita kula irema. Wasi uzi nandro. Dije. Dije moto lo buriza. Ema shinafo. Dije moto lo buriza. Ema shinafo. Don't be aire ma feche, wasi uzi na sepo. Yendo, isi zi na sepo. Madapu ya aire ma feche, isi zi na sepo. Malaba, wopi neli awa zizi, nari zi na sepo. Malaba, hai, wajao, wewe tindo lisha, lisha. Sina. Kandia, oma napo pideri.
Aya. Njua baba. Ta agosa batia kisa. Anamata. Nasila mbika. Bana rusi narengele. Nasila irengele dasho. Dio za. Kumana. Nabi. Bana rusi narengele. Alinuswa. Umati wa mchume. Now we are mine.
Manhã já tua surpresa.
Jaluga and Jamantia. Jamantia of Yavala was in San Lanza. You push a young Narada, the Shamashama Gonia, who wants to put up one engineer to work as a staff. Babo, you push a Narada. Kindly that. When you want to do Misha, I want us in Jemma and Viviana, no, I can't. Nagakuna has a good heart too. Was you bring a million of Miral, let's see me too. Miral, now I'm even on a bank. Sally Books, now I'm asking for the whole cancer, how much I'm taking. Babo, mesti munat kali ye. Masih bela konak na salaman sana. Kamban ben. Yo de serie de wan bien mala mana wa min sa wo wo. Zak tu zani purban kulan sa onash. Assalamualaikum jamaah. Eu camba mim lali wa ponzo monsi kwa bete na bweni fairu simshoe wa bilai monsi ujoni lali wa ponzo na bweni fairu simshoe wa bilai mananyale wa mam jipiza li ponzo lai la fumonsi ala siriju kamba bete